Asante sana, Your Excellency, na kanisa ya Korino, Bwana asifiwe. Mimi naitwa Nixon Korir, mimi ni mjumbe wa Lang'ata, kule pande ile ya Nairobi. Na tumefurahi sana leo kukuja hapa kwa mwaliko wenu, na Deputy President ametuambia tukuje iko kazi ya kanisa kidogo. Na kwa sababu yeye ni baba yetu, ametufunza mambo ya kanisa, ndio tunafuata hapo. Nataka niseme tu, nimebarikiwa sana na mahubiri ambayo umehubiri, na niseme kama viongozi tunawahitaji sana. Haswa kanisa, mtushikilie kama nchi. Yeye tunamuitanga Karemba kule bunge. Na amesimama sana na sisi, na amesimama na Deputy President. Na tunashukuru Your Excellency kwa sababu wewe hata saa zile bado unapigwa vita. Wakisema wewe sijui unabeba pesa na magunia kwa kanisa, wewe unaendelea kusupport kanisa. Hata walijaribu siku nyingine kuleta sheria kule bunge ati kuregulate mambo ya contribution kwa kanisa, lakini tukasema hiyo tutapinga kwa sababu mambo ya Biblia, hakuna kuedit mambo ya Biblia, hakuna binadamu aliandika, ni mambo ya Mungu. Your Excellency, tunaombea na tunataka Your Excellency kuombea pia rais wetu. Nyinyi mnajua tulipiga magoti tukianzia kule Nakuru, tukiombea president wetu na tukiombea deputy president. 2013 wakashika uongozi. 2017 tukarudi tena tukapiga magoti tukawaombea na wakashika uongozi. Lakini nyinyi mnajua mambo hapa katikati ni kama kuna vile shetani kidogo aliingia. Si kweli? Kusema ukweli. Na 2017 tuliposhinda uongozi, sisi tulikuwa na agenda yetu kama serikali ya Jubilee ambayo ilikuwa inaitwa Big Four. Hiyo Big Four hapa katikati kukakuwa na kitu inaitwa handshake. Tulikuwa nadhani inaleta amani. Lakini hii handshake ikakuja ikalete mambo ya kubadilisha katiba ambayo sisi hatukuwa na mpango ya kubadilisha katiba. Si kweli? Sasa mambo ya katiba tunashukuru kwa sababu kule kotini imeweka full stop kidogo. Na iko katika Court of Appeal, tunajua wale majaji watafanya haki kwa Kenya. Sasa huyu rais wetu tena tunaona amezungushwa. Sasa kazi yake sasa amewekwa kazi ya sasa kuunganisha NASA. Sisi rais tulimchagua atuhudumie wa Kenya, si kweli? Tunataka tuombee pia rais. Ndio kama kuna shetani kidogo ameingia hapo katikati, pia hiyo shetani ashindwe. Ama mnasemaje kanisa? Ndio tuweze kurudi katika maendeleo. Sasa wa Kenya wanaumia sana. Aswa baada ya janga la corona. Wananchi wadogo wamefunga biashara, watu wamefutwa makazi. Tunaona hata serikali saizi badala ya kusaidia wananchi, wana fuel matingatinga, wanakanyanga manyumba ya Wakenya. Tunataka tuombe serikali yetu. Tuombe rais wetu arudi vile ambayo tulimchagua kama Wakenya na hudumie Wakenya. Na tunataka tuambie NASA na upinzani wawachane na rais wetu afanyie kazi Wakenya. Kazi ya kuunganisha NASA ama upinzani wao wafanye. Sisi tumejipanga na tuko na candidate wetu ambaye ni William Samoei Ruto kusonga mbele. Asanteni sana na Mungu awabariki. Mheshimiwa Meja Dong.